Maraba washirizi watukufu wa RCM 13 onduka ya onga mridongo ya makatiano harma ya Facebook FM katanuri pale sa mziwa hatu harma umjwa ntujini mziwa hatu juma Abdalla ikaya o mungu enimo wa andru wa wani ya uhuru wa hensi inu rijeri juwe bango vya maswala tujoka wale wali hori wono ya makadre wa haitandaya wafanya mwona ano yu Golden Tulip ili ulani izo mwini baraka sedu swali wazifanya hunu ya ukana waka ajalo mjwa ntujini wakanza wa tiedamu mzee wa hatu le swala la huli rengeje swala la mandu harma ya mahadisi hatu ya ewa marhab radio santrezi ya mwembo chilono ni marhaba mingi hezi jitihadi na zijuhudi nzifanyawo harmwensi hini marhab esu ala wanuzisa lilati bunji liola hema kadira yetanga mwonsi bili lila bunji liyo la hoa nadamu wa aloha harmwita andraya waloto ni mumvuli wa heyezi. Imaneda liluhono wandu warungua. Amuamini uko kaya. Sikaya. O wandu warungua wandu hindi. Uo prefe. Uo wa heyezi. Uo waziri. Uo wa heyezi. Gamzi yo yapo. Nambie waziri. Bwana waziri. Tukufu waziri. Ukaya. Wema. We hakimu. Ikango jitekelezo. Bali yaze suruwaza haki. Ngozi yo ngozi yo mrosi heno hujwa kango paku wawo. Kujozi ya. Ngozi yo sera ngawame ngozi yao. Atafusiri. Itafusiri harami yo kaya. Ila mandamano yanza ya hudu mlachujini ya sitanda mjini. Ya silimroni, ya temsajaja. Ya boho, ikaze nungo zilazi zibisha. Hezo wa manalo niyo. Garimda muyo, ni Juma Abdal, amu mla umu. Namnaje. Gokaya, hedara jali yo, iko lazimu. Kabla rale sile jaji. Zenungo zilazi hatiwa, okabu aziyomro. Wanguanzo wa temsajaja, wazirwa kabula wa msajaja we jaja. Hai, ngozi yo msajaja, wandu wa watu umbunu msajaja, wanjia tujini banuwa amani, wafanyezo wakafanya amani, wala wa amani, zihasarapia ziye maraya wa tujini. Yabo, hatanga fungu kuu, hele jina la hangu, nchurongo la mji. Zina la hangu. Hele jina la hangu. Nga mumlawumu na njamswani heda raja hili mna mangeniyo. Okaka jerumi. Wangazi jamba mduzi ya mro rawe jasiha. Yeah. Na weyo na kimahakama. Shantunja hawa harubeki mahakama bani timro mahakama. Mimru wa kingaziji. Makati ya nunga ronao delegasyo mbali na mbali kasula uja haramu mji unu ili mjwani habari ni wina tafsiri hindi. Yabo. Hala kijanza nje nungu za kimjo kami tinja parorungu la mji. Chala nge lazimu nji besu hali. Ha? Ye kingazija. Haina wanadamu wa he mila. Waju wa mji wa mila wa hondana na baya. Wa hondana na ajali. Woto juha wende wa waju wa habari. Ila ni mana he delegasyo ila. Siju hanzan rejei hula na alaya. Nambi. Wanadamu wahetana wazingize yesu. Wawambi yoka ya eka eja zilazi ija. Na msubuti mambe nyindo wanwa he yezi. Mbe wahetana ya. Ye oposisyo ya hetana ya kamwe ndawo. Na wambe wode ma oposisyo ya hetana ya. Warike hambani. Dwasi rume mji wala mwasi rume bafu. Ra opozisyo re sirkali ya. Pia. Onu. Chichi ya. Ye sese ya. Yonroni. Wakore hemweza belu. Ya watu wa mandesi. Watu wa mandu wanwa sese yonroni. Yeba nunyiti sese. Ha? Ha? Yeka nyiti sese yokiri. Shanga mwari yawe yezi na mwede kiezi. Sanzanzi yemba pia abu mdoka babu. Sijonja si haima jini.
Marhaba.